Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiwa umekutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya Kombe la Shirikisho Tanzania ama Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa 2023, ambapo ikiwa ni hatua ya 16 bora kuelekea kwenye hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya Kombe la Shirikisho Tanzania ama Azam Sports Federation Cup 2023, ambapo hadi sasa tukua tunashuhudia mara baada ya michuano hiyo kuweza kufanikiwa kuanza rasmi, na tunaona ushindani ulikuwa ni mkubwa sana, ambapo hadi sasa michuano hiyo ikiwa ipo kwenye hatua hiyo ya 16 bora, ambapo kila timu ikiwa inapambana ili kuweza kuhakikisha kwamba inafikia malengo ya kuweza kuingia kwenye hatua ya robo finali, na kama itawezekana kuingia kwenye hatua ya nusu finali na hatimaye kuweza kuchukua au bingwa kucheza finali moja kwa moja. Na hiyo basi tegemee kwamba kushuhudia mengi sana, hasa mara baada ya mchezo kuweza kutamatika kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kutokea kwenye uwanja wa Azam Complex maeneo ya Chamanza jijini Dar es Salaam, kati ya Yanga Sports Club zidi ya Tanzania Prisons. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana ambapo leo hii tulikuwa tunazishuhudia. Basi mjapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa na ushindani mkubwa sana, na kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kufanikiwa kufanya vizuri, lakini pia tukitazama wachezaji wa pande zote mbili wakiwa wanacheza kwa tahadhari kubwa sana, lakini pia wakijituma ili kuweza kufanikiwa kufanya vizuri, ni kuweza kuhakikisha kwamba wanaipatia mafanikio timu yao husika, yani mafanikio kuweza kupata ushindi na kuweza kuivusha moja kwa moja kuingia kwenye hatua ya robo finali ya Kombe la Azam Sports Federation Cup. Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo kati ya Yanga zidi ya Tanzania Prisons, lakini tukitazama kwa jinsi ambavyo tunaona kabisa ni mechi ya matokeo, ni mechi ambayo kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi, hasa tukitazama wenyeji wa mchezo ambao ni Yanga Sports Club, ambapo wameweza kuchagua uwanja wa Azam Complex kama ni uwanja wa nyumbani kutokana na marekebisho ambayo yanaendelea hadi sasa kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia kwa wageni wa mchezo ambao ni Tanzania Prisons, kila timu imeweza kujiandaa vikali ili kuweza kufanikiwa kupata kile kinachostahili, lakini pia tunaamini kwamba timu hizi mbili zinajifahamu zaidi zaidi na zaidi, ambapo kwa upande wa Yanga Sports Club ni moja kati ya timu ambazo tunatazama zaidi zimekuwa na ushindani mkubwa sana, hasa ndani ya ligi kuu soka ya Tanzania bara. Na basi leo hii ubabe wao wa ligi kuu soka ya Tanzania bara wataoleta kwa mara nyingine hapa kwenye uwanja wa Azam Complex, hasa kwenye michoro hii ya Kombe la Shirikisho Tanzania ama Azam Sports Federation Cup. Tuseme kwamba dakika 90 tutafahamu kama ni Yanga watafanikiwa kutinga kwenye hatua robo finali itakuwa ni vyema, lakini pia kwa upande wa Tanzania Prisons nao kama ni hivyo hivyo watafanikiwa kutinga kwenye hatua ya robo finali basi itakuwa ni vyema. Ifahamike kwamba michoro hii ikiwa ni ya knockout hakuna dakika 90 za sare, kama sare itatokea basi itafahamika, kama ni mikwaju ya penalti itapigika vikali zaidi. Basi kikubwa tuzikusubiria, endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, warne bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.